Jambo mwanafunzi, karibu katika somo letu la leo. Kiswahili kidato cha pili, kipindi ni cha tano. Mada kuu ni sarufi, somo ni nomino, nami ni mwalimu wenu Sera wa Maitha. Karibuni. Lengo la somo letu ni kufikia mwisho wa kipindi. Mwanafunzi aweze nini? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja, kutambua aina za nomino. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufafanua aina za nomino. Aina za nomino. Kwanza nomino ni nini? Nomino ni neno litumiwalo kumtaja mtu, kitu au jambo fulani. Neno litumiwalo kutaja mtu, kitu au jambo fulani. Kwanza aina za nomino. Aina ya kwanza ya nomino ni nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Ni majina ya wanyama na vitu vyenye umbo. Nomino za kawaida ni majina ya wanyama na vitu vyenye umbo. Hupatikana katika umoja na wingi. Aina hii ya nomino za kawaida hupatikana katika umoja na wingi. Mfano wa aina za nomino za kawaida ni kiatu. Wingi wa kiatu tuna viatu. Umoja na wingi. Mwanadamu. Wingi ni wanadamu. Mzee, wingi ni wazee. Tena kwa aina nyingine ya nomino, kuna nomino za pekee. Nomino za pekee. Ni nomino za vitu au watu walio na maumbile tofauti. Nomino za vitu au watu walio na maumbile tofauti. Mfano, kuna majina ya watu. Mfano vile Wafula, Nanjara, Fatuma, Amina na kadhalika. Aina nyingine ya nomino za pekee ni majina ya mahali. Kuna Kenya, kuna Afrika, kuna Bungoma, kuna Mombasa na kadhalika. Mfano wa majina ya miezi, kuna Juni, Disemba, Januari, Julai, Aprili na kadhalika. Mfano mwingine wa nomino za pekee ni majina ya masomo. Kuna Kiingereza, Kiswahili, sayansi na vinginevyo. Mfano mwingine wa aina za nomino za pekee ni majina ya siku. Kuna Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa na nyinginezo. Hiyo ni mfano wa nomino za pekee. Aina nyingine ya nomino ni nomino za dhahania. Nomino za dhahania. Nomino hizo za dhahania ni vitu ambavyo ni vya kufikirika tu. Havina mashiko, huwezi kuviona na kuvigusa. Ni vitu ambavyo huwezi kuviona, havina mashiko au huwezi kuvigusa. Kwa mfano, ugonjwa. Huwezi kuona ugonjwa. Huwezi kufikiria ugonjwa. Raha. Huwezi kuona raha. Kuna mtu ako na raha lakini huwezi ona raha yenyewe. Huwezi gusa raha yenyewe. Kiu. Utahisi kiu lakini huwezi ona kiu. Huwezi gusa kiu. Werevu. Utamu. Huwezi ona utamu. Ni vitu vya kufikirika tu. Nafikirika tu lakini huwezi ona utamu. Haya ni baadhi ya mfano wa nomino za dhahania. Ugonjwa, raha, kiu, werevu, utamu. Mfano mwingine wa nomino ni nomino za kitenzi jina. Nomino za kitenzi jina. Ni maneno yanayotokana na vitenzi, lakini yanapotumika huwa ni nomino. Ni maneno yanayotokana na kitenzi au vitenzi, lakini yanapotumika huwa ni nomino. Mfano, kutibu, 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 kuandika. Kutokana na andika, kuandika kutokana na kitenzi, andika. Tunapata nomino, kuandika. Kucheka, kucheka ni nomino, inatokana na kitenzi, cheka. Kuchora. Kuchora ni nomino, inatokana na kitenzi, chora. Kufagia. Kufagia ni nomino, kufagia. Inatokana na neno, fagia. Mfano mwingine wa nomino ni nomino za jamii. Nomino za jamii. Ni jina linalotumika kutaja vitu vingi, vinavyofikirika kama kitu moja. Jina linalotumika kutaja vitu vingi, vinavyofikirika kama kitu moja. Mfano, jozi. Jozi ni nini? Jozi ni neno linalotumika kutaja viatu vingi. Tunasema jozi la viatu. Kikosi. Kikosi ni neno linalotumika kutaja
kitu kikosi cha askari. Askari wengi, sema ni kikosi. Kwa hivyo kikosi ni nomino ya jamii. Kwa mwingine ni bomba. Bomba ni nomino ya usimamia noti nyingi. Kwa noti zikiwa nyingi ni bomba la noti. Kwa hivyo bomba, neno bomba ni nomino za jamii, manomino ya jamii. Mwingine tazama umati. Umati ni, ni nomino ya jamii, nasimamia watu wengi. Nasimanga nomino ya umati tamahani, sema nomino, tunasemanga umati wa watu. Tuna nomino za wingi, nomino za wingi. Ni nomino za vitu ambavyo hupatikana katika hali ya wingi tu. Ni vitu ambavyo havihesabiki. Yaani hizi vitu havihesabiki, zinapatikana tu katika hali ya wingi. Mfano sukari, hatuwezi kuhesabu sukari. Maji. Maji inapatikana tu kwa wingi, hatuwezi kuhesabu. Mate, mate pia ni kwa wingi. Huwezi hesabu mate. Manukato pia inapatikana kwa hali ya wingi tu, lakini huwezi hesabu mate. Au mfano wa nomino za wingi. Fikia hapo, natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza ni taja aina tano za nomino. Taja aina tano za nomino. Swali la pili ni fafanua aina za nomino. Fafanua aina za nomino. Kwa marejeleo zaidi kuhusu nomino, nazarejea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi kidato cha pili, toleo la tano. Kwa hayo na mengi, nitatumia ujumbe, mapendekezo, swali kwa nambari ifuatayo. Pia unaweza kutupata kwa mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.